لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا لا مهما يطول الدرب فالحق معه الرب لا شك ينصره عزمي غدا كالخيل يمضي ولئن عثرت قدماي ستزيد قواي وسنمضي من دون قيود الحب يسود فالله الودود حتما سنعود حتما سنعود والحب يسود طفل يسائلنا من ذا يقتلنا ما ذنبنا أطفال يطم أحاطنا قهر يقيدنا فكوا لنا الأغلال عزمي غدا كالخيل يمضي ولئن عثرت قدماي ستزيد قواي بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الحاضرون الكرام الحمد لله الحمد لله رب العالمين القائل وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا والصلاة والسلام على من جعل الله تعالى منة أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمة موحدة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن أحبهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله أولا فإنه موجب الخير إلى دار الحق المعروف واعلموا أن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بعد أن يحمد من يسمعوا لكم تكريم محمد صلى الله عليه وسلم nami nikiwa makamu haya nawaambieni ndugu zangu wa Uislamu tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu ambapo utakapokufanya sisi kuishi katika nyumba ya milele nyumba ya Mwenyezi Mungu mwenye kuabudiwa milele najueni kwamba Uislamu Mwenyezi Mungu siku zote yuko pamoja na wenye kumcha Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kutenda mambo mema إخوة الإيمان يقول الله تبارك وتعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر أولئك أن يكونوا من المهتدين. هذه الآية ambayo بمناسبة الفرحة تلونها leo Mwenyezi Mungu anasema hakika hapana vingine wale wanaoamilisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanaamini siku ya kiyama. Na lengo la kuimarisha misikiti na kujenga misikiti ni kuhudumisha swala na kutoa zaka. Halafu watu hao wakawa hawamuogopi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, "Fa'asaa" bi maana ya hakika. Asaa hapa imekuja bi maana ya tahqiqi. Asaa ya mimi na wewe mwanadamu inakuja pengine mengi au labda lakini ikija kwa Mwenyezi Mungu asaa ina maana ya hakika fa asaa ulaika hao wewe aliyakuwa na mtadiri watakuwa ni katika wale waliokuwa ni waongofu waqala sallallahu alayhi wasallam na amesema mtume sallallahu alayhi wasallam mambana lillahi masjida yoyote mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akaujenga msikiti yabtaghi bihi wajha Allah akawa
kwa kujenga msikiti huo anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu anasema bana Allahu la baita fi janna, atamjengea mtu huyo nyumba katika pepo. Allahumma ikhwatu iman ta'ammalu fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam yabtaghi bihi wajha Allah, anatafuta kwa kujenga msikiti huo, kwa kujenga nyumba hiyo, ili watu waswali, ili watu waamrishane mema na ili watu wakatazane maovu, anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamjengea yeye nyumba katika pepo. Ai maana yatlumu bihi ridha Allah, wa maana bidhalika al-ikhlas. Ujenge msikiti kwa ikhlas, usijenge msikiti kwa mina ajili ya ria. Insha Allah, kwa kufupisha maneno haya, falyawma ikhwatu liman, siku ya leo ya ndugu katika Uislamu, nashukuru Allah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla bi an yuwaffiqa Allah Ta'ala Sheikh al-Mufaddil, wa kumwafikisha Sheikh Mufaddil Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad al-Saghir, amemwafikisha katika jambo la kheri Sheikh Abdullah bin Muhammad al-Saghir kufanya jambo hili la kheri. Mwenyezi Mungu amjaze kheri na amjalie yeye ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika wale watu wema. Watu wema ni wapi? Mwenyezi Mungu anatuambia wa innama nut'imu kulli wajhihi lillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Amjalie aliyojenga msikiti huu, amjalie kuwa katika hawe aliyowasema Mwenyezi Mungu innama nut'imu kulli wajhihi, hakika hapana vingine, tunawapa sisi chakula kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakujenga msikiti nyumba ya Mwenyezi Mungu ili atake kusifiwa. Kala Imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi anasema katika aya hii, ai maana ya kuluna wanasema, na sisi tunafanya fali Mwenyezi Mungu kwa aya hii, umjalie yule mwenye kujenga huu msikiti moyo wake uwe utasema maneno haya, na akili yake iwe itakuwa inaaridhi maneno haya, na yeye awe yuko katika mustawa huu wa hawa watu wema Mwenyezi Mungu aliowataja. Ai maana ya kuluna wanasema bi alsinatihim, kwa ulimi wao, lil miskina kuambia maskini, wal yatimi na kuambia mayatima, wal asiri na kuambia mateka, innama hakika hapana vingine, nut'imukum fillahi, tunawapa chakula ninyi kwa ajili ya Allah. Thanauhu la yartaji thanauhu, hawataki kusifiwa kwa sababu ya kujenga huo msikiti. Wanajenga msikiti faza anmi na min adhabi, kwa kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, watamaan fi thawabihi, na kutumai katika thawabu zake. La nuridu minkum jazaan, hatutaki kwenu malipo, ay mukafaatan wala shukuran, ay wala tufnu alayna bidhalika, hataki kusifiwa kwa baraka ya msikiti bana, mashallah hivi bana. Na Mwenyezi Mungu akujalie katika watu wa ikhlas, watu wa imani, ikhwat al-iman. Ash-Sheikh Mufaddal ambaye ameujenga msikiti Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad al-Saghir, ameujenga kuujenga kwa niaba ya Sheikh Ali bin Abdurrahman al-Habib rahimahullah. Mwenyezi Mungu awajalie kheri, nami namuomba Mwenyezi Mungu pamoja na ninyi, ayarhamu sahiba hadhihi buqa, amrehemu mwenye hiki kiwanja, mwenye hii ardhi, aliyoitoa hii ardhi ikafanywa kheri kama hii, amrehemu Mwenyezi Mungu huyo. Wa huwa abi, naye si mwingine ni baba yangu, Sheikh Ali bin Umar bin Mubarak al-Umawi. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Wa as'alu Allah al-Azim, na namuomba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka aliye mtukufu, ayarhama Ali bin Abdurrahman al-Habib, amrehemu huyo anaitwa Ali bin Abdurrahman al-Habib, ambaye ndiyo sababu yeye ya kutujengea msikiti pamoja na Sheikh Abu Muhammad al-Saghir. Mwenyezi Mungu awape kheri, Mwenyezi Mungu awajalie katika wao waja wema, Mwenyezi Mungu awaondoshee
hiki awaondoshe, arriya awaondoshe, ujubu awaondoshe, kila ambalo nibaya litaharibu amali yao, na aijalie Mwenyezi Mungu amali yao, hii waliyofanya aitakabali. Mwenyezi Mungu aitakabali. Aijalie ni katika thawabu kubwa, amjalie katika ahadul janna, awajalie ni katika firdausi ya pamoja na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie pamoja na wao kwa sababu ya mahaba, kama alivyosema bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'a man ahabba, mtu yoyote atakuwa pamoja na yule mwenye ampendaye. Inshallah na sisi madam tuampenda huyu, na yeye wampenda mtume, na sisi tuampenda mtume, apenda kheri na sisi tuapenda kheri, basi Mwenyezi Mungu atujumuishe wote kwa haya machache kwa taliman. Nitamkaribisha yeye Sheikh Abu Muhammad Ali atoikima, halafu tutaangalia baada kinachofuatia kutokana na yeye, kwa sababu tulikuwa tutarajia kuna mgeni aje lakini hajakuja, kwa hiyo hata kumtaja siwezi kumtaja. Al-Abu Asayyid Al-Karim Al-Fadhil Zatafadhali Mashkura Marjura Barakallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa sallallahu wa sallam ala Nabiyyi Rahman wa hadihi al-umma Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Fadlillahi azza wa jal an yassara lana fi hadha al-yawm al-mubarak iftitah bayt min buyutillahi azza wa jal wa madrasa تابعة لهذا المجمع لتحفيظ القرآن الكريم وعلومه والسنة المطهرة. إخوتي في الله، اليوم يوم فرح وشكر، اليوم يوم فرح وشكر لله عز وجل. أولا نشكر الله سبحانه وتعالى أن من علينا ومن على أهل هذا المكان أن بني هذا المجمع في وقت قياسي لم يتجاوز 4 أشهر ولله الحمد والمنة. والشكر موصول لأصحاب هذه الأرض، نسأل الله عز وجل أن يغفر له ويرحمه وأن يتجاوز عنه وأن يجعل هذه صدقة جارية له حتى يلقى ربه في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. والشكر لوالدنا علي بن عبد الرحمن الحبيب رحمة الله عليه رحمة واسعة أن بدل هذا العطاء وبدل ما له لإعمار بيت من بيوت الله عز وجل، فهذا هو الصرح الآن بفضل الله عز وجل قد اكتمل بناؤه، فنسأل الله عز وجل أن يجعل هذا صدقة جارية له في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، وأن يجعل كل صلاة وتلاوة وحفظا رفعة لدرجاته، فنسأل الله عز وجل أن يجمعنا به وبصاحب هذه الأرض وجميعا في جنات النعيم في الفردوس الأعلى بإذنه تعالى. إخوتي في الله، فأن نتعاون على البر والتقوى ولا نتعاون على الإثم والعدوان. كما هو معلوم
بناء المساجد بنيت من أجل تقوى الله عز وجل، من أجل الصلاة والذكر وتلاوة القرآن وتعاون أهل هذا المسجد على البر والتقوى. بنيت هذه المساجد لتأليف القلوب، لإصلاح النفوس. بنيت هذه المساجد لتقوى الله عز وجل والصلوات الخمس والجمعة. فنحرص كل الحرص على أن نؤدي هذه الصلوات في هذا الجامع، صلاة الخمس وصلاة الجمعة، وكذلك نحث أبنائنا وبناتنا بالإتيان إلى هذه المدرسة القرآنية ليتعلموا القرآن ويتعلموا دين الله سبحانه وتعالى. فنسأل الله عز وجل لنا ولهم الثبات، وأن يجزيكم خير الجزاء على حضوركم وصبركم، وخاصة في هذه الأيام، أيام حر شديد. فجزاكم الله خير وبارك الله فيكم. فنسأل الله عز وجل أن يغفر لأمواتنا وأموات المسلمين، وأن يغفر لصاحب الأرض الشيخ علي، وكذلك الشيخ علي بن عبد الرحمن الحبيب. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم وأعلي درجاتهم وأجمعنا بهم في جناتك جنات النعيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خير الجزاء. فالأخ عبد الرحيم يريد أن يترجم ما قلنا للإخوة، فجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shekhe amesimama na akasema katika yale aliyosema, leo ni siku ya furaha, ni siku ya ufunguzi, ni siku ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa sayyidil mursalin wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemeshea neema ya Uislamu na vile vile kutuwezesha kupata msikiti kama huu katika sehemu kama hii. Kwa ikhtisara bila kukomba Sheikh amezungumza, ni kuwa Sheikh ana furaha nyingi kwanza kwa kupatikana msikiti kama huu hapa, na vile vile Sheikh anatuhusia katika usiwasi wake ni kuwa msikiti kama huu usibakie bila kuwa na nuru ndani yake, ni kuwa kupatikane swala tano, na vile vile msikiti kama huu uwe ni msikiti wa kutuunganisha, usiwe msikiti wa kundi fulani ama watu fulani. Msikiti ya mkoba unatuunganisha sisi Waislamu wote tuwe katika njia moja. Na vile vile shekhe hakumsahau almarhum Sheikh Ali Abukamba, ni mwenye ardhi Abukamba, amejitolea ardhi pamoja na mama Abukamba yuko hai, Mwenyezi Mungu amjalie umri mrefu, na vile vile Mwenyezi Mungu amsamehe mzee wetu Sheikh Ali. Namkumbuka wakati Abukamba tukisoma falani mzee kwa kibwana katika wazee ya mkoba alikuwa ameshikilia nini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie katika pepo jannatu firdaus nuzula. Na vile vile Sheikh amtaja yule mkoba amejenga msikiti kama huu mkoba, anaitwa Ali Habib, Mwenyezi Mungu amjalie rahmatan wasi'a, na Mwenyezi Mungu pia amsamehe madhambi yake, na awajalie msikiti kama huu uwe katika mizani za Sheikh Ali na Ali Habib wote. Mwenyezi Mungu ajalie na sisi mkoba tuko duniani, Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatima, na Mwenyezi Mungu ajalie msikiti kama huyo nafi'an ya Waislamu wote wa wote duniani. Na vile vile shekhe anatuhusia umoja na mahaba baina yetu, na tusikose katika kusalia katika msikiti kama huo, ndio nuru yake ifanye nini, iendelee. Kwa hivyo kwa haya machache afuta tafsiri, shekhe amezungumza mengi, lakini ndio hiyo ikhtisara kwa kwamba shekhe amezungumza. Na vile vile madrasa, shekhe amesema tumejengewa madrasa, hizi madrasa zinatakana zitoe watu wa viongozi wa Kiislamu kwamba Qur'an na hadith na sunna na tauhid zipatikane katika msikiti kama huu na vile kama hivi. Shekhe amezungumza. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله بفضل الله عز وجل اليوم يوم فرح وسرور بافتتاح الجامع وكذلك المدرسة القرآنية وهؤلاء طلبة الذكور الذين سوف يستفيدون من هذا العطاء الطيب المبارك الذي بذل فيه ولد علي بن عبد الرحمن الحبيب رحمة الله عليه رحمة واسعة. نسأل الله أن يجزاه خير الجزاء وأن يبارك له فيما أعطى وما أنفق. كذلك نشكر كذلك أصحاب هذه الأرض وبارك الله فيهم ويخلف لهم خيرا مما أنفقوا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين والمؤمنات يزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ما شاء الله. نسأل الله يثبتنا وإياهم ويجزاهم خير وبارك فيكم إن شاء الله. Kumshukuru bwana kwa yapaki kujenga hii msikiti na madrasa kwa niaba ya shemeji yangu na dadangu kutoa shukrani kwa juhudi yote aliyofanya huyu bwana kutimiliza ahadi yake na yeye jaza yake kwa Mungu na sisi sote tunafurahikia hapa tunakuja hapa kuhudhuria. Natoa shukrani kwa nyote Jafataliman. Huyu ni ndugu yake mama, baba mmoja, mama mmoja ambaye yeye amerithi hapa kutoka kwa mzee almarhum Sheikh Ali na yeye akaamua kuifanyia khairati hii. Kwa hiyo wote wawili wama tukadimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kwa hiyo mama ameamua na yeye atangulize. Baba ikiwa yeye amenunua, yeye na yeye ametanguliza wote. Adalu ala alkhairi kafa'ili. Kwa hiyo huyo ni kwa niaba yake, kwa sababu yeye ni mwanamke, pengine hawezi kuhudhuria mbele za watu, niaba mdogo wake amekuja kutoa shukrani. Na nashukuru sana. Mimi ndimi shamani wa hapa mashuhuda bora, kwa jina naitwa Omari Krauni. Nashukuru sana nilikuwa na marehemu bwana Shamsiyah, tabaki ya bwana mwenye. Nikaa naye siku nyingi sana katika hii ari. Basi nashukuru kwangu kwa kutembelea bwana. Kwa hivyo mimi sina mengi, lakini ndimi chairman vile juu hapa matunda bora. فرحة افتتاح هذا المجمع المبارك. أسأل الله يتجاوز عنا وعنهم ويجمعنا وإياهم بجنة النعيم ويجعل هذا المجمع والعمل ذخرا لهم بإذن الله عز وجل. ما شاء الله. ما شاء الله. سيكون هنا مبيت للطلبة يستفيدون كذلك من المدرسة بحول الله. هذه يعني طالبات في هذا المجمع إن شاء الله سيستفيدون من الحصول لأمامهم عز وجل وهم حضروا اليوم. صوتي
إن شاء الله نراهم إن شاء الله كبار وحفظ القرآن وصاروا أمهات بإذن الله عز وجل. ويتكون من غرفتين وصالة ومطبخ ودورة مياه، فنسأل الله أن يكتب الأجر والمثوبة. وكذلك هذا البير، البير التابع للمجمع، فجزاكم الله خير وبارك الله فيكم. نسأل الله تابع للمجمع وتؤجر بإذن الله عز وجل، ويعود ريعها إلى المجمع وتحفيظ القرآن وغيرها من الأعمال بحول الله عز وجل. نسأل الله عز وجل في هذا اليوم المبارك أن يتقبل من الشيخ علي بن عبد الرحمن الحبيب خير الجزاء، وأن يجعل ما أنفق وبذل صدقة له وحجابا له عن النار والفوز بالجنة بإذن الله عز وجل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. Of life, and you're the source of truth. To obey you, I strive, and my aim is pleasing you. Allah, you are the only one. Your promise is always true.